Hallelujah. Ujaliwe kupokea kule moyoni. Be able to receive in your heart. Ujaliwe kuamini kule moyoni. Be able to believe in your heart. Uwe na anayetangulia iwe ni imani. One coming first to be faith. Uwe na mtu atangulia ni kupokea. One coming first to be receiving. Utapona kama wale waliokuwa wakija na kupona na kuacha huyo jamaa pale. Will be healed like those who came, recover and leave. Ndio utaona dunia waongofu wengi wako. That's why the whole world is full of sin. Wanataka wahubiriwe vile watakavyo. They want to be preached according Mubira to the will. Kwa onyo. When a preacher gets to a warning. Na kuonya dhambi wameachana naye. Warning sin they part ways with him. Wanatafuta mahali wanapohubiriwa vile wanavyotaka. They seek for a place where preachers are mbovu azitajwi. Their crooked ways are not mentioned. Hallelujah. Hallelujah. Hawana kupokea kweli. They don't receive. Ndio uangalie. That's why look very well. Kuingi katika utakaso kwa nini? You don't get to sanctification. Why? Na ya kukutakasa yanazungumzwa kila siku. And what to cleanse you Roho is ministered every day. The Spirit is warning every day. Hallelujah. Hallelujah. Umekosa. You are hata watu wote wanasema ndugu yule. All people know you are wrong, fine. Lakini una mtu anakutangulia mtu kama mimi nikasema yeye but there's one coming first and tells you one like me to accept I'm wrong here. Una mtu anayekutangulia moyoni. There's one who comes first in your heart. Kutokubali unyonge na huyo atakupoteza. Accepting and he'll mislead you. Hallelujah. Hallelujah. Utatakasika. You won't be cleansed. Maana Yesu hakuja kuokoa wenye haki. Because Jesus never came to save anasema, the righteous. Anasema mimi nalikuja kuokoa wanadamu na dhambi zao. He said I came to save human beings from their sins. Kisema ya kwamba hatuna dhambi tutajidanganya wenyewe. When we say we've no sin we are lying to ourselves. Lakini tukiziungama dhambi zetu. But when we confess our sins. Yeye ni mwaminifu na wa haki. He's faithful and righteous. Anatusafisha na kutuokoa na udhalimu wote. He cleanses us from all injustice.